Mpendwa katika Bwana, na kukaribisha tena asubuhi ya leo katika tafakari hii, ikiwa ni Aprili 16. Tunalo somo ambalo linasema chakula cha kiroho kwa ajili ya ukuaji na nguvu. Limejengwa katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2 fungu la 13 ambalo linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo ilivyo kweli litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Anasema Biblia ina vitu vyote vinavyohitajika kwa ajili ya wokovu wa nafsi, na wakati huo huo limeundwa ili kuimarisha na kubadilisha akili. Litaonekana lenye kufaa zaidi kuliko kitabu kingine chochote katika kuongoza kwa hekima shughuli za maisha, kadhalika na katika kuisaidia nafsi kuipanda ngazi ile ifikayo mbinguni. Biblia inampatia mtafutaji wa kweli mazoezi ya hali ya juu ya kiakili. Anatoka ili kutafakari mambo ya Mungu huku uwezo wake ukiwa umeboreshwa. Nafsi inanyenyekezwa wakati Mungu na kweli yake inainuliwa. Mwanadamu anatukuzwa zaidi na Mungu kuheshimiwa kidogo mno, kwa sababu watu hawajazifahamu kweli za Biblia. Na katika kuchunguza kurasa za neno la Mungu, tunakuwa tukitembea katika mandhari tukufu ya milele. Tunamuona Yesu mwana wa Mungu akija katika ulimwengu wetu na kujihusisha katika pambano la ajabu ambalo lilibumbuaza mamlaka ya giza. Ni ya ajabu na kushangaza jinsi gani kwamba Mungu wa milele alikubali kufedheheshwa kwa mwanawe wa pekee. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho ambacho kwacho lazima Mkristo aimarike katika roho na kiakili, ili kwamba aweze kufanya mema kwa kweli na kwa haki. Biblia inafundisha kwamba kila dhambi ya kudumu sharti iondolewe, kwamba kila dhambi ya kudumu sharti iondolewe, na kwamba kila vita ya uovu lazima ipiganwe mpaka kila dhambi ishindwe. Wakala wa kibinadamu lazima ajiweke mwenyewe kuwa mwanafunzi wa hiari katika shule ya Yesu Kristo. Anapoipokea neema ya bure, itampatia uamuzi wa makusudi ili kuweka kando kila mzigo, ili kwamba moyo uweze kujazwa na ukamilifu wote wa Mungu. Usahili wa uchaji Mungu wa kweli lazima uletwe katika elimu ya vijana wetu. Kama wanataka kujua namna ya kuepuka ufisadi ulioko duniani, lazima wafundishwe kwamba wafuasi wa kweli wa Yesu watamtumikia Mungu sio tu kwa kupatana na mapenzi yao, bali pia inapohusisha kujikana nafsi na kubeba msalaba. Lazima tupambane na dhambi zinazosumbua mpaka tuzishinde. Sifa za tabia zenye kuchukiza, ziwe za kulisi au za kukuzwa, lazima zilinganishwe na kanuni kuu ya haki, na kisha zishindwe kwa nguvu za Kristo. Siku kwa siku, saa kwa saa, kazi ya nguvu ya kujikana nafsi na ya utakaso lazima iendelee ndani. Kisha kazi hizo zitatoa ushuhuda kwamba Yesu anakaa moyoni kwa imani. Utakaso haufungi njia za kiroho kwa ajili ya kupata maarifa, lakini hupanua akili na kuhamasisha kutafuta ukweli kama kwa hazina iliyostirika. Counsel to Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 448 na ukurasa wa 449. Ulikuwa nami mleta somo wako asubuhi ya leo,
Lucas Jeremia Nchoma. Endelea kufuatilia channel yetu uweze kupata muendelezo wa vipindi hivi vya asubuhi, vya kesha la asubuhi na vipindi vingine mbalimbali. Tuweze kumtukuza Mungu kwa pamoja. Barikiwa sana na kutakia asubuhi njema.